Ni kesi namba 36 ya mwaka 2022 ilikuwa ikisikilizwa hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Ni kesi ambayo inawakabili wabunge 19 akiwemo Halima Mdee ambao wao walifungua kesi hii juu ya kuweka mapingamizi ya kuvuliwa wanachama na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, na wabunge hao kwa mara ya kwanza walipata nafasi ya kufika katika mahakama hii. Lakini hata hivyo kesi hii imeshindwa kusikilizwa baada ya mawakili wa upande wa utetezi kuweka mapingamizi kadhaa, hali iliyozua mvutano wa kisheria baina ya mawakili wa pande zote mbili. Baada ya mvutano wa kisheria wa muda mrefu, jaji anayesikiliza kesi hii ameirisha mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo siku hiyo ndio majibu yatatolewa juu ya kuwekwa kwa mapingamizi haya yaliyowekwa na upande wa utetezi, na hapo sasa ndio majibu yatapatikana kama je wabunge hawa 19 ambao 8 kati hao walitakiwa kuanza kuhojiwa hii leo watahojiwa ama la. Kufuatia sakata hilo tumezungumza na wakili wa upande wa utetezi ambaye yeye amefafanua zaidi. Naitwa Edsoni Kilato. Mimi ni mmoja ya mawakili ambao wanawatetea Halima Mdee pamoja na wenzake 18 kwenye kesi nambari 36 ya mwaka 2022 iliyopo Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam, ambayo ilikuwa imekuja leo kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji. Lakini kilichojitokeza, kwa sababu wakati wanapanga ratiba ya kusikiliza, upande wa Chadema walikuwa bado hawajaleta majibu yao. Kwa walivyokuwa wameleta majibu, tukabaini kwamba walikuwa na mapungufu kwenye majibu yao ambaye yanapelekea kuwa na hoja za kisheria ambazo nitakuwa zibishaniwe. Sasa kutokana na hali hiyo, ilibidi leo tulipofika mahakamani tuombe kuahirisha kuendelea kusikiliza mashahidi au kesi kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, ili kuruhusu mahakama iweze kusikiliza mapingamizi ambayo upande wa Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wameweka dhidi ya Chadema. Lakini baada ya kuwa sasa, kwa sababu palishakuwa na order au amri ishatolewa na mahakama kabla, tusingeweza moja kwa moja kuingia kwenye mapingamizi. Ni lazima kwanza tuiombe mahakama ifute amri yake ya awali ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kusikiliza, ili sasa ibadilishe amri na kutangaza amri kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati tumeleta hoja hiyo, upande wa mawakili wa Chadema wakawa wamepinga kwamba hawakubaliana na hoja hiyo, kwa ikapelekea ubishani ambao mwisho wa siku umepelekea kwamba jaji aweze kuahirisha leo kesi baada ya kusikiliza ile mapingamizi yao. Imepangwa kwa ajili ya kutolea maamuzi sasa kwa hoja ambazo zimebishaniwa leo tarehe 2 mwezi wa 9 saa 8:30 mchana. Labda kwa ajili ya ufafanuzi nizungumzie ni hoja gani ambazo labda Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wamezitoa ambazo zinabishaniwa. Moja, mtakumbuka kwamba wakati wa mchakato wa kesi unaanza mwezi wa 6, upande wa Halima Mdee na wenzake kwenye nakala yao ya kesi walikuwa wamewashtaki kitu ambacho kinaitwa Board of Trustees ya Chadema. Chadema waliweka pingamizi wakipinga kwamba wenyewe hawaitwi Board of Trustees, badala yake wanaitwa Registered Trustees. Na Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam hapa mwezi wa 6 tarehe 22 ikatoa maamuzi kwa kuondosha kabisa ile kesi ambayo na Halima Mdee walikuwa wameifungua na kupelekea wakafungue vipya kwa kuzingatia jina ambalo ndio jina sahihi, kwa sababu Chadema walikataa kwamba wenyewe hawaiti Board of Trustee, na jaji akakubaliana kwamba Board of Trustee kwa mjibu wa sheria hatambuliki, ni kitu ambacho hakipo. Sasa bahati mbaya sana wao walivyojibu kwenye majibu yao hati kinzani wamejiita pia ni Board of Trustee. Kwa hiyo unakuta kila ambacho walikikataa mara ya kwanza leo wamekuja wamejiita kwa namna hiyo. Sasa kama mahakama labda ikiendelea na hivyo, wasiwasi wa kina Halima Mdee na wenzake ni kwamba inawezekana wakaji wakakataa baadaye kwenye utekelezaji wakasema bwana hiyo kesi ilisikilizwa zidi ya watu ambao kimsingi hatakuwa sisi hatujai kusikilizwa. Sasa ili kuogopa hicho kitu ndio maana kumekuwa na pingamizi hiyo. Kwa pamoja na hiyo kuna mapingamizi mengine kadhaa ya kisheria ambayo pia tunategemea yatakuja kusikilizwa kama jaji sasa kwenye maamuzi haya akiridhia kwamba sasa atoe amri ya kuridhia tuje tusikilize mapingamizi. Kwa kifupi ilikuwa ndio hoja hizo. Kwa tunasubiria tusubiri maamuzi ya mahakama hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 saa 8 mchana ili tujue sasa mwelekeo itakuwa nini baada ya hapo. Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu walibobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa sana. The Atriums. We are here to serve you.